Tunajua lazima kama vile tumekuwa nayo kutakuwa na lineup mbili. Moja itakuwa lineup maybe mzito zaidi, ingine mzito namba mbili katika hii county vile ilivyofanyika mara nyingi. Na watu wengi wananipigia simu, wananiandikia message, wanaweka katika social media, wengine wananibashiria mambo mengine na wanauliza governor wewe mambo yako namna gani, siasa unataka namna gani. Lakini mimi najua watu wanapiga makofi, wanataka kusikia mambo. Mnataka kusikia mambo? Ndio. Sasa sitapogoa, lakini nasema machache. Inshallah taala ile kitu tumeshikilia sasa hivi ni cheo cha kiserikali. It's county government. Na cheo cha kiserikali huwezi kuitupa chini. Useme tu wale wanataka kuwania tu mkuje kubahatisha muwanie. Lazima tutahakikisha tumeweka bidii ya kuhakikisha tumeweza kutransfer kwa njia mzuri kwa mtu ambao Mungu atakuwa mumwandikia kuweza kupanga. Sisi ya wananchi, haki ya wananchi.